Matupu ndio maana wanajua watu hakika wanapopevuka. Wamevunja geti la shule, wameelekea Bunju kufuata na msasa ni hatari. Labda tuangalie watu kwa namna hiyo. Sasa kwa nini mliwakimbia kule Bunju? Wakimbia sheria 17 za FIFA zinasemaje? Uwanja wa Taifa ni uwanja wa serikali. Uwanja wa Taifa ni uwanja wa serikali, sio uwanja wa klabu binafsi. Kama timu moja inafanya mazoezi na timu husika inafuatia timu wageni inafuatia baada ya siku moja ya mechi, wanataka kufanya mazoezi, unazuia kwa sababu gani? Serikali yetu haina askari wa kulinda uwanja. Wapo na walikuwepo uwanjani. Kwa nini wazuie timu? Kwa nini walishindwa sasa sote tujadili hapo. Kwa nini walishindwa kuiruhusu timu kuingia uwanjani wao? Labda tuseme kwa kuna shida. Shida iko sehemu gani? Bodi ya ligi ama iko kwenye baadhi ya hizi timu ama TFF pale? Kwenye bodi ya ligi na TFF, kwa sababu kunaelekana kabisa watu ambao wana mapenzi ya timu fulani, si hatupendi kutaja majina ya timu fulani. Wao wanapoona kama mambo magumu basi wanaharibu mambo ya mpira. Tunataka tuzungumze kwenye uhalisia. Inaonekana walioharibu ni bodi ya ligi. So kama ni bodi ya ligi, uhalisia ni hupi sasa, kama ni wao au TFF? Uhalisia kwa hivi, timu imefika uwanja Taifa saa 11 jioni ikijiandaa kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya mechi siku inayofuata wacheze mechi. 11 ilikuwa saa 1 jioni. Saa 1 jioni, chukulie saa 1 jioni. Kama timu imekwama uwanjani, unaona, na TFF bodi ya ligi ipo, TFF wapo, Wizara ya Michezo na Utamaduni wapo. Wanaona katika mitandao kwamba timu imezuiliwa na uwanja ni wa serikali. Ni dabi hii ni mechi ya kitaifa. Viongozi ambao wote weekend wako Dar es Salaam. Kiongozi mmoja alishindwaje kutoka lipo kwenda kutatua tatizo, walishindwa nini? Wanasema lakini Simba ilikuwa haikutoa taarifa kama wataenda kufanya mazoezi. Unajua bahati nzuri Simba ni chuo cha mpira. Leo hii timu nyingi tumefundisha mpira unachezwaje. Timu ngeni siku moja kabla inafanya mazoezi kwenye uwanja husika ambao sheria ilikuwa inafukiwa, Simba wameamsha. So kwa Simba na Yanga inaonekana dabi zote huaga hakuna mtu ambaye anaenda kufanya mazoezi, lakini trip hii Simba wao wakaamua ngoja tuepukane na mazoea twende kwenye kanuni. Ndio maana yake hiyo umemaliza hiyo. Lakini hii kanuni inaonekana pia bodi ya ligi pia wameshindwa kuizingatia, kwa sababu kanuni haielezei kama kutakuwa na kugairisha mchezo. Bodi ya ligi inataka waombe lazima wa Tanzania kwamba hii sheria ilikuwepo, walikuwa wanaifukia. Simba imeamsha, Simba nguvu moja. Kwa nini sasa wagairishe mchezo wakati hakuna sheria au kanuni inayosema mchezo utagairika? Wao wenyewe wanatakiwa wajibu. Kwa nini mechi haikuchezwa? Sababu Simba wameenda kwenye sheria. Tumekuja kufanya mazoezi, hawajakataa mechi. Siku ya mechi tutacheza mechi, lakini tukuja kujiandaa kwa ajili ya mechi, wametuzuia. Lakini barua ilikuwa inaeleza kabisa mwisho wa maandiko yote, Simba wakasema sisi mechi ya kesho hatutacheza, na ilishatabiriwa muda. Simba mechi ya tarehe 8, baadhi ya viongozi walishasikika wakisema kwamba hatuchezi mechi tarehe 8. Kama ingekuwa hivyo, kwa nini timu ilikwenda jioni kwenye mazoezi? Hizo ni maneno, hizo ni romance tu. Inaonekana kama walikuwa wanatafuta sababu tu. Sio sababu, kwa sababu kama wao walikuwa wanaona, ngoja nikwambie, kama wao walikuwa wanaona ni mtego wa uongozi wa Simba, basi wao wangeruhusu timu ifanye mazoezi. Kwa nini walikataa kufanya hivyo? Shida inaonekana ni Arajiga kuwepo uwanjani kusimama. Arajiga ni mpango wake, si mwamuzi. Kama angeharibu yeye. Tulimsikia lakini Azim Daudi akizungumza kuhusu Arajiga, kama Arajiga atakuwa refari, Simba hatapeleka timu uwanjani. Sio kweli. Sio kweli. Arajiga mwenyewe kama angeharibu CV yake yeye mwenyewe. Kama beji yake imepanda kwa ajili ya kuchezea mechi za kimataifa, inabidi asimame kwenye sheria 17 za mpira. Mwisho wa yote, nyinyi mashabiki wa Simba na Yanga, kwa umoja wenu na mashabiki wote wapenda mpira, hiki kitendo cha kugairishwa mechi mara kwa mara kinawakwaza kiasi gani? Sisi kitukwazi kile kinatoa elimu kwa viongozi wa mpira. Tunazungumza hiki kitendo cha kugairisha mechi mara kwa mara kama mashabiki. Kuna watu ambao wametoka mikoani, wamekata tiketi, wamekuja, wametumia gharama. Mechi zinagairishwa kipumbavu tu kwa sheria ambazo zisizoeleweka. Unaona, watu wanatoka huko kwa kukiuka tu kanuni. Nyinyi mnawaambiaje viongozi? Mtu wa mwisho wa kupata lawama ni bodi ya ligi na TFF wenyewe. Kwa sababu bodi ya ligi ndio wanasimamia ligi. Unaona? Kwa hiyo kama mechi imeharibika, wao watabidi wawajibike wao. Kwa sababu kama sio mikoani tu, watu wametoka Uingereza, watu wametoka South Africa, watu wametoka Sudan kuja kuangalia mpira juzi. Unaona? Lakini wamebidi wametoka Kenya, wametoka Rwanda, wamekuja kuangalia mpira, imeshindikana. Wakulaumiwa ni bodi ya ligi. Kwa sababu kama wangetatua tatizo la Simba kwenye mazoezi siku ile ya Ijumaa, hayo yote singetokea. Mtu angefungwa, kama mtu anafungwa ameingia katika picha, amecheza akafungwa. Lakini kwa sababu watu wamezuia, unazuiaje? Kwa sababu kama wanasema komando wamezuia timu isiingie. Kwani serikali yetu imekosa askari wa kulinda uwanja? Na askari inaonekana walikuwepo ni wengi, lakini uwanjani na timu ikaonekana haikuingia. Kuna gazeti moja limeandika kwamba mchawi amejulikana aliozuia mechi isichezwe.
Ni nani? Kwenye magazeti tumeona vichwa vya habari tu. Alozuia mechi ile jana juzi sichezwe. Mchawi amejulikana. TFF wa bodi ya ligi. Mimi nimeona kwenye vichwa vya habari tu. Wao ndio watatuambia nani sasa. Wao ndio watatuambia kwa sababu wameandika. Sababu mwandishi habari anapoandika maneno makubwa kwamba mchawi amejulikana, kama amekosea hapa hatua za kisheria zinachukuliwa. Kwa basi inawezekana ni kweli. Kwa hiyo watuambie Watanzania kwa nini wewe mtu alihusika na kwa nini, kwa sababu kama meneja ni mtu mdogo tu uwanjani. Uwanja uko tayari kwa ajili ya mashindano, kwa ajili ya mechi. Kwanza kuna vita. Kwani shida ni mwenyeji au mechi commissioner? Shida ni meneja au mechi commissioner? Meneja si ndo anaangalia uwanja. Lakini mechi commissioner ndo anatoa taarifa kwamba kutakuwa na 1, 2, 3. Sisi tunachojua kwamba timu imejiandaa kwa ajili ya mazoezi na kwa ajili ya mechi, imeenda uwanjani, uwanja ufunguliwe, timu ingie fanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi siku inayofuata. Wanasema mlienda na wazee, alafu wale wazee kaonekana kama wamebeba mbuzi hivi. Simba na Yanga zimeanzishwa mwaka 1935. Huyo mzee anaanza timu mwaka 1935 imeanzishwa na mwaka kwenda kwa miaka 18, kwenda kwa miaka 40, kwenda kwa miaka 50, sio wazee. Wale wazee na mbuzi walikuwa wanaingia kufanya nini mule? Huyo mbuzi uliona? Walisikika wanalia. Kama ulivyofanya wewe, huyo ni mbuzi? Wewe umefanya hivyo, ni mbuzi? Au nikisema mimi kuku? Inaonekana walikuwa wamebeba mbuzi, wanaenda kufanyia nini mbuzi mule? Maneno tu ya Yanga Afrika. Unaona, ingawa tumewataja moja kwa moja, lakini hao ndio inahusu. Hao ndio maneno yao.